akijiri ni kwamba rais william ruto amewataka viongozi katika kaunti ya mombasa kuwacha ubabe wa kisiasa na kumakinika maslahi ya wananchi ruto amesema hayo kufuatia cheche za kupigane, kupigania tiketi ya chama cha uda katika uchaguzi wa ugavana mwaka 2027 baina ya mbunge wa nyali Muhammad ali na mbunge wa afrika mashariki hasan omar sarai aidha ubabe zaidi huenda ukatokea baada ya aliyekuwa gavana wa mombasa ali hasan joho kuingia serikalini kama waziri kevin mtai hapa na uketo wa taarifa hiyo ziara ya mwisho ya rais william ruto ukanda wa pwani ilianza eneo la nyali na shughuli za maendeleo akiwa ameandamana na wanasiasa katika mrengo wa kenya kwanza hapa rais ruto aliweka wazi uhasama wa siasa kuhusu nani mbabe wa chama tawala cha uda pwani ya kenya kufuatia mzozo ambao umekuwa ndani ya chama chake nawaomba umoja naona hapa kuna kidogo eh, ubabe wa kisiasa sasa joto zaidi huenda likazuka baada ya hasan joho kutoka chama cha odm kuingia serikalini akionekana kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na huenda akawa mmoja wa ndani wa ruto katika uchaguzi wa mwaka227 kizungumkuti aidha kitasalia kati ya mbunge wa nyali mohamed ali na hasan omar cha kuwania ugavana mwaka 2027 kwa tiketi ya uda ndugu yangu hasan sarai ndugu yangu mdogo mohamed ali nawaomba viongozi wa pande zote upande wetu wa uda upande wa odm nawaomba sasa tuwache ubabe chini tuungane tuweze kupeleka mombasa pwani na kenya mbele na huyo ndugu yetu jo tutamkaribisha na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya mombasa ni bendera ya kenya kwa hivyo Kenyans awache ile vituko ya mombasa county tuache huu hasama tuache hii kujipiga kifua sote hassan omar mohamed ali na wengine sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja wakati huo huo ruto amewataka vijana kutoka pwani kujihusisha na wizara ya uchumi wa bahari ili kupata ajira serikali imetoa mpango ya kuwapatia training free of charge kila kijana atasomeshwa bila ya kulipishwa pesa yeyote tumekubaliana vile vile ya kwamba tunanunua boat 25 mpya tuwapatie hawa vijana waweze kufanya deep sea fishing. kisha amekamilisha ziara yake ya pwani baada ya kuzuru kaunti ya tanariva na kuahidi shilingi milioni mia tatu za kusaidia familia zilizoathirika na mafuriko uwekezaji zaidi katika mradi wa kuzalisha chakula cha galana kulalu na hata nyumba elfu tatu za kisasa eneo hilo na tumeweka mradi mwingine wa shilingi milioni mia tatu kuunganisha shule kumi na nne kwa huduma ya stima shule ambazo hazina stima sasa kevin mutai ntv rekauti ya mombasa